sawa atakuli sawa ita ungo inacho otakem atoka ogola njala kumaliza hadithi imu Nabi Muhammad ya gama antina utaala mkumati mafi Ramadhani singama antume mwalimu manyeti siwo natamana antakuna sana tunukuli Ramadhani mwanye mwambia musime mwaka li anna lakasana fihi mkitani onwe ilunje ili mu Ramadhani ekirunje kisokole chatuina kuna lebe MP Abu Bakari Kawalia owa mkuba ba MP sara singo kuba bise bemanyi omusajja ono aba bise zetela musange yorugogo tunaje tero ku bila isoeli afi sikanzo rusi zijja kuleteka mwe ya manyu na yako bendo okuvuru okuguruka era kanuke mulaba akola kana yali ndogo ya musajja we kama inaje ndogo rangi na jikudisa insha Allah taala so lwaji atudi tunakulwa sane wabaha lesiyo na nagamba kangende mu darasa na mabaya Uruwale umu abasingo uunji. Mwinza nukuma unalebe mbadite mudanga muna muna bako. Siwa kutaya gala kutida jemuli. Na yoga bise. Atuma butuni. Atuma butuni. Atuma butuni. Oba bise. Nera mabani mulesi. Musakia vela masuti ke. Sati ye ngeru. Suti ya bulaka. Tai mifunga ulijo ye mageri. Mufunga uunji. Na yoga uruwale uyo. Atate mkansu ye. Ya dirasi kande mageri uigaya. So kumbele fanda kwewe, chema itachi Namo mwana, etusa program Oruare, nina mkwano wange isa Atunda masimu kuhiriso ni wali Wali wongu pia wande kuhiriso ni ngaba masimu Ngatipachima yitu musila Bate kende la manzani La manzani ya tuze Adamu salamu alaikum marafatu Baba nai na mabali yetu Sena tani kwa kujife pise nguji Na yeye ya wanda tunda ukuiso ni ingawa na wono msaki wono uhuru Nga kuhuru hawa Wa iseula nikuluza zinendene ze mufu gabubakani Nga muli mwa mchala omuyufu akute simu bati nene Nga nienda ni wameli wansi Bali mchamu bati kaungezi kunde kwa kusikuke na Tuko lomeli lo kusimu nukuka Omu biju kila yako zeji Omu biju yako zeji Na asemi la kumuruka Kata salamu alaikum Kata aji ati indi iswa imu nasibi Toke ma Singa mate sasile Mate mazoko ugorosa Neli iswa imu nasibi Aji ati teke na mewamu wa kuruwe yungine Omu biyo kwa Esimu ya jirese wakola ji Echuchewa ito kusiba Yabwe mate miena jitu wa alana Yeni la Siza kono na kusiba kuange Indi iswa imu Aji ati teke na mewamu wa kuruwe yungine Chema itala madhwani Etu tebiruji Etu wakubili Wabdulubu makafura Ama sami kuna kwa ya katuso nji Fenabali watulinga awaka wa mtu za manyafu Chamani wa inasami ne Elamu kwa wangu ya galungu isawe chicho chisi Isawomu chisimu Isawomu chisimu Awantu kwa nubo nakuwa na madhwani Kuwangu wa mtu mchisimu ayoke na masima Mwabanga ya pieva katu wa dhahi na pieva na imusu So, na pieva na yeso ni wako Teni musibi ya limba Teni musibi ya kumpanya Erao ni wakua waketa Waluwa musakia ya limu Muzikitika kasuka waketa Mbema mege Auliti, mbaka kasuka waketa Auliti, mnambi ya keta Mbaka kasuka muzikiti mnusika sensi Lengu, kani isha abanti Musakia ya kani nyako buwati Natani kwa kusara nasumula makara Nasumula ala imurani Nasumula nisa, nenga linge keta Uruwale na waketa Tumali ya iza kwa enendo Chiba itamabani Nejisemba yo Walijana tumishitaka tulahu Nejana ya kudwa Musabini nejana mchisimo Musabini nejana mchisimo Mwagarebe mpunya netu genda bideka Musabini nejana Amba watakuwa jana mchisimo Linda mwaka mbunja Mwana mbani Chisima yo unalera Sonore songe Yara kumadizeli gambo miange Gambeba zoku jamu Mwibali kutuika tako Mwibali kuwayo kutewa mwe Mwibali kutuika tako